kinyume na amri yangu mimi, basi Allah subhana wa ta'ala atamuadhibu ule mtu kwa kile kitu anachokitaka, wala hakitakuwa kitu chochote duniani isipokuwa na shirika mwenye subhana wa ta'ala. Mfano ume umetaka uwe general manager lakini hujafuata amri za Allah, basi Allah kwenye ile general manager yako atakupa adhabu unless umetubu toba nasuha. Tuna grupu sisi hapa tunahitimisha kwa hii inshallah, labda michukua wakati mwingi, inaitwa Pulling Land Brothers. Wengine wapo hapa, wengine hawapo hapa. Tumeishi kama baba mmoja mama mmoja. Na mimi nilipoingia leo msikitini nimemkuta Sheikh Ramadhan hapa. Ile kuja kuniamkia, basi moja kwa moja nimemtaja jina lake. Miaka 38 nimesijamuona, nimekuja kumuona leo kwenye Baitur Rahman. Na sikae kujisifu, na msifu Allah na dini ya Allah, inna dini inda Allah al-Islam. Kuna mambo mkasafiri antukezea, basi ahli yangu ananiambia usiweleze watu. Huyu mtu nafikiri Sheikh Hafidh ushamwona, Sheikh Ramadhan hujamwona, usioni haya, sema tu moja kwa moja mambo hadi. Basi nimeondoka Dar es Salaam 1979 nimeondoka, nimemwacha. Ndio first time leo naona uso wake, lakini Allah kanjalia ile kuniamkia. Basi nikamwambia Sheikh Ramadhan, na yeye kanjua tumekutana wapi, ba tumekutana wapi, kwenye balala haramu tumekutana kwenye baiti min biyutihi jalla jalalu amma nawalu inna biyuti, anasema Allah subhanahu wa ta'ala hadithi al-qudsi al-masjid baiti kullu taqi. Sisi hatujisifu, al-rasul anasema kwamba masjid nyumba ya mcha Mungu. Kwa hivyo mkao wa cha Mungu tunamuomba Allah tuwe minhum, kwa sababu hatujijui, tunamuomba Allah tuwe minhum. Lakini ukawa kwenye istiqama, basi mtaonana na hii marafiki ikawa nyie marafiki, basi inshallah mnyukuane mgongane. Madam nyie marafiki, basi mtakamatana mpaka yomul qiyama. Sahaba radhiyallahu anhum, kama ilivyokuja kwenye athar, kan andum khilaf shafawiya, lakini kan ma andum khilaf qalbiya, walikuwa wanakhtalifiana kwenye mdomo lakini hawajakhtalifiana kwenye kalbi zao. Mimi sasa hivi kipenzi changu Ahmed Omar akanambia jambo limeniudhi, kanambia jambo limeniudhi. Liniudhi wapi? Liniudhi hapa, liniudhi hapa, liniudhi hapa, kwa sababu tuwezi kuwa rai moja. Yeye anapenda rangi kanzu, rangi nyekundu, mimi napenda manjano. Sheikh Mudhir anapenda nyeusi, mimi napenda blue. Sheikh Abubakar almuradi, kila mmoja anapenda rangi yake, kila mmoja anakhtalifiana. Lakini hapa Allahu akbar, wa ila aljibali kaifa nusibat, kama jabali. Marafiki hawachukuliwi na upepo, kama ile karatasi iliyokuwa imewekwa pahala, ukaja upepo puu, unapeperushwa na